Hado hakuroka gutua macani niguo matware kigandaini gia Kipchambo kiria kiri kaunti ya Nandi. Arimi aya manyitanire na kuoya mathige nginyagia kigandaini giki kuonania maruru mao. Giveige ke kuringana na arimi kiagiriirwo ni gukorwo kiri uteithio munene kurio. No urugamiriri wa kiganda giki kuringana nao uthiete na mbere na kumahinyiriria na matigiaga na giikaro nao guthikiriria mateta mao. Tutasimamisha harakati zote, tutasimamisha mpango zote. We are going to bring to a halt every business that is going to take place in this factory. Tumekuja leo kuandamana bali si vita. Kwa hivyo Kipchapo tea factory wajue ya kwamba si vita, bali tunaandamana ili tupate haki ya mkulima. Oho maruga agreement ya ona githigike egi marhini agararetu na maguithetie thogora wa macani na gicunje kinene hari okiro matoretie woni wa arimi. Wamenyanyaza wakulima. Bei yao ambayo maktaba iliandikwa ilikuwa shilingi 30, lakini saa hii wamesema wataendelea kunyanyaza mkulima na shilingi 19. Ingawa ya kwamba wao wanauza kwa bei ya juu katika soko huko Mombasa, huku sisi kama wakulima bei imeteremka na sisi hatuna la kufanya ila kwamba tumefika hapa kuandamana kuomba haki yetu. Sasa hiyo maneno tumekataa. Tumesema bei lazima irudi mpaka 30 ile yenye iko kwa agreement yenye wako nayo kwa hii factory yao. Ona fataraitha ya thogora wa thi iria githeige kikiagiriirwo ni kuhe arimi irerekana etuikite rugano guku no arimi ni maregetwo mbeca cia fataraitha matamukagira. Na walikata pesa za wakulima za mbolea, wakasema watatuletea mbolea. Lakini tangu hiyo siku hadi wa leo hatujapata mbolea. KDDA walikataa, wakasema ya kwamba hatukufanya importation ya fertilizer. Na wakasema ya kwamba pesa ya wakulima lazima irudishwe. Male kampuni ingine wamerudisha pesa, lakini Kipchapo hawajarudisha pesa yetu mpaka wa sasa. Arimi matanyihire girithatu aria matwaraga macani mao kigandaini giki marenda kiganda giki kimateithiriria ta uria iganda iria ingi igunaga muingi uria umakuhiriirie na indo ta maai na waki wa mabarabara. Wao walituambia ya kwamba watatupea maji kutoka kampuni, lakini wamerembesha their website, wakasema mtandao yao, wakasema ya kwamba watatuletea ayo, lakini hadi wa leo hatujayapata hayo maneno. Atuitishi na atusemi watu wote wenye wataemployiwa pale wote watoke hapa, atusemi hivyo, lakini tunasema fairness ifanyike, watu wote wasitoke nje kwa hii kampuni. Yet tumetoa shamba na tumetoa resources zote ndio hii factory ijengwe. Arimi rumogete matire na mwihoko na urugamiriri wa githigiki na marenda urugamiriri uyu ucenjio na ikayari ya marenda rekinyire minister Arimi picha munya. Kucha! Tunakuhitaji hapa Nandi. Tutakutafuta mpaka Nairobi. Ili ukuje usikie malalamiko ya wananchi na wakulima wetu. Igari ya rea urugamiriri wa kiganda giki wa kuhoreria arimi ritigite na maciaro na ndugu yao na githigiki maugite igacokereria wona mathina mao marumbuiyo. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Njihia.